Mwaka 2018, MultiChoice Africa kwa kuthamini sekta ya ubunifu barani Afrika ilizindua rasmi programu ya MultiChoice Talent Factory. Programu hii ilianzishwa kwa lengo la kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana wa Kiafrika katika sekta ya utengenezaji filamu na vipindi vya televisheni. Kupitia programu hii, vijana 60 kila mwaka hudhaminiwa na MultiChoice kupata mafunzo ya mwaka mzima wakijifunza utayarishaji wa filamu na vipindi vya televisheni, wakifundishwa na wataalamu wa kimataifa kwa nadharia na vitendo. Mafunzo haya hufanyika katika shule tatu zilizopo barani Afrika: Nairobi, Kenya, Lusaka, Zambia na Lagos, Nigeria. Kwa awamu ya kwanza mwaka 2018, zaidi ya vijana 300 wa Kitanzania waliwasilisha maombi ya kujiunga na MultiChoice Talent Factory Academy ya Nairobi, Kenya. Na kati yao walichaguliwa vijana wanne ambao walitimu mwaka 2019. Wilson Nkya, Sarah Kimario, Jamal Kishuli na Jane Moshi. Kwa kupitia MultiChoice Talent Factory, mimi na wenzangu tulifanikiwa kujifunza masuala mbalimbali kuhusu utayarishaji wa filamu, na mwisho wa programu yetu tulifanikiwa kutayarisha filamu mbili, ambapo filamu ya Promises ambayo nilikuwa producer ilishinda best film kwenye Africa Magic US Choice Awards. Best MultiChoice Talent Factory film is East Africa Promises. Baada ya kurejea nchini, tuliamua kufungua kampuni mimi na Watanzania wenzangu, na hivi karibuni tulifanikiwa kutayarisha filamu yetu ya kwanza kabisa inaitwa Frida, ambayo pia itaruka Maisha Magic Movies hivi karibuni, na tulitoa fursa kwa vijana takriban 40 ambao walitusaidia sana kwenye utayarishaji wa hii filamu yetu ya kwanza. Na pia nafanya kazi kwenye kampuni ya Studio 19 nikiwa kama creative lead. Kazi yangu hasa ni kusaidia mashirika mbalimbali kutengeneza content ambazo zinaweza kuwafikia walengwa. MultiChoice Talent Factory imeniongezea ujuzi, ufanisi na ustadi wa kuongoza timu yangu. Natarajia kuendelea kutengeneza content za Kitanzania kwa Watanzania kwa kiwango cha kimataifa. Mwaka 2019, vijana wengine wanne walichaguliwa kujiunga na programu ya MultiChoice Talent Factory kati ya vijana zaidi ya 1000 waliotuma maombi ya kujiunga. Vijana hawa walitimu mwaka 2021: Filipo Ngonyani, Audrey Seme, Priscilla Mariale na Kefa Igilo. Katikati ya mafunzo ndipo ugonjwa wa corona ulipoanza. Kwa hivyo tukarejeshwa nchini, kila mmoja nchini kwao, na ndipo wakaanzisha mpango wa kujifunza kidigitali, ambapo kila mmoja alijifunza kutengeneza filamu akiwa kwake au nyumbani kwao. Lakini pia ikawa inatulazimu sisi kufanya mafunzo kwa vitendo, ambapo MultiChoice Talent Factory ilituwezesha kutengeneza filamu ya dakika 10 inaitwa Johari, ambayo inapatikana kwenye Showmax. Filamu yetu ilitengenezwa hapa nchini Tanzania kwa kushirikiana na darasa la MultiChoice Talent Factory ambao walikuwa wametutangulia kuhitimu mwaka wa nyuma. Baada ya kuhitimu MTF, nilipata fursa kutoka kwa MultiChoice Talent Factory, ambapo nilipewa wiki 8 za kushiriki uandaaji wa tamthilia ya katuni nchini India. Hivi sasa nafanya kazi na shirika la utangazaji Tanzania. Kikubwa ninachofanya zaidi, ninatengeneza, ni mtayarishaji wa kipindi cha filamu kinachofahamika kama Fanani. Hiki ni kipindi ambacho lengo lake kubwa ni kukuza tasnia ya filamu kwa kutangaza kazi ambazo zinafanywa na Watanzania, lakini pia vile vile natumia ujuzi nilojifunza kutoka MultiChoice Talent Factory kwa kuwaelimisha watayarishaji na waandaaji wa filamu namna bora zaidi ya kuweza kutengeneza filamu za Kitanzania. Mwaka 2021, MultiChoice iliona umuhimu wa kuongeza idadi ya vijana wanaojiunga na MTF Academy na kuchagua vijana 5 kati ya vijana 1500 waliotuma maombi: Rita Saxon, Christopher Masalu, Kenneth Msajila, Raymond Sanga na Doreen Kilimbe. Nilipochaguliwa MTF nilifurahi sana, kwa sababu niliona hii ni njia mimi kujifunza kile kitu nilichokuwa nakipenda, kuendeleza kipaji changu. Kwa ni jambo la kufurahi sana. So kutoka MTF nategemea kujifunza vingi, nategemea kujifunza pia sio kutoka tu MTF, pia kutoka hata kwa wanafunzi wenzangu. Nikiangalia wanafunzi wenzangu pia wana experience tofauti ambazo naona pia na mimi naweza kujifunza jambo. Pia natarajia nikihitimu naweza ku apply kile nilichojifunza
na jamii ikapate kuelewa na kujifunza pia kutoka kwangu. Kufikia mwaka 2021, zaidi ya wanafunzi 180 Afrika wamepata mafunzo kutoka MTF Academies na hivi sasa wanajishughulisha na kazi mbalimbali za filamu na sanaa kwa jumla. Program hii ya MultiChoice Talent Factory iliongeza wigo wake na kufikia zaidi ya vijana 1000 nje ya MTF Academies kwa kuanzisha MultiChoice Talent Factory Masterclasses, ambayo ni mafunzo maalum hufanyika katika nchi wa shirika wa MultiChoice, ikigusia fani mbalimbali za filamu kama sauti, kamera na mwanga. Pia kwa kuthamini umoja na ushirikiano, MultiChoice Talent Factory iliunda tovuti maalum kwa ajili ya kuunganisha wadau mbalimbali katika tasnia ya filamu Afrika. Zaidi ya wadau 7000 wamejisajili katika tovuti hii na wanaendelea kushirikiana na kunufaika na fursa mbalimbali katika fani zao. MultiChoice inatambua umuhimu wa kuwezesha vijana kutimiza ndoto zao na kuleta maendeleo katika taifa, na tunaamini kwa pamoja tusimulie hadithi zetu kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Muda ni sasa.